Jubilee, my name is James Kaitongo, and nimesimama kiti ya MCA huko Natchward, Kikuyu constituency. Welcome, Baba. Azimio, eh? Azimio, eh? Azimio, Jubilee, eh? Jubilee, ah. Radio Jerry, Kameno Ward, Vika. Asante. Bwana ye. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Karibia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Munyoki Kavali Township want wiper. God is good all the time. Majina naitwa Isao Kioni. Mimi nasimama pale Kidorai. Ward inaitwa Mweki Ward. Chama ni Jubilee. Asante. Jubilee ay. Mimi naitwa Mheshimiwa Walker Morera Ward in Juja. Ni mimi nimekaria na bado na defend na Jubilee. Baba karibu. Thank you. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Bethi Wamboi, Katondo North, Kitopokoni Ward. Mbarikiwe. Thank you. God is good. God is good. Another time. Naitwa Abithi Wakeo Kabutu from Juja, Waititu'S. God bless you. Thank you.